Kwa muda wa miaka minane akicheza katika ligi ya kikapu, Ivan Enabu hajawahi kuwa katika timu mabingwa wa ligi licha ya kuwa mchezaji nyota na maarufu katika fani hiyo. Ivan Enabu anatokea katika familia maarufu katika basketboli. Miongoni mwa ndugu zake ni Jimmy Enabu na Mark Enabu ambao wamekuja kutambuliwa katika mchezo huo. We were not very organized, but right now we have very many corporates coming in, and the more corporates come in, the higher the game goes, and especially the youth being involved in this makes it even more vibrant. Kile ambacho kinamtia moyo zaidi ni kwamba shule nyingi, mkiwemo zile za wasichana, zimeanza kushiriki katika mashindano ya kikapu na hivyo kupelekea kuimarika kwa mchezo huo kote nchini. Hata hivyo, hakuwa tayari kubashiri nani atashinda katika fainali ya leo kwa upande wa kinadada, ambapo KCCA Leopards watavaana na UCU Cannons. I don't think you'd have as many as 10 teams. Right now you have that many, and the fact that we have also high schools like Navisunsa playing in the league, it's a sign that at least the ladies basketball is developing. And as for tonight's game, it's going to be a very interesting one. So anyone who misses this game will probably miss the best ladies basketball game of the year. Enabu hucheza kama mlinzi na hii inambidi kuwa kiongozi kwa timu yake. Anatazamiwa kuwa mmoja kati ya wale watakaotuzwa kwenye sherehe za kutoa taji usiku wa leo, huku akitazamiwa kuwa kocha siku za usoni.